Asante sana, asante sana. Huyo ni Saida Karoli. Wengi wa Kenya wanauliza amepotelea wapi, lakini yuko hapa atakuwa anatueleza amepotelea wapi. Imekuwa siku nyingi sana kabla yeye kufika katika taifa hili la Kenya ili kuweza kututumbuiza katika eneo hili, lakini yupo nchini, amefika na atakuwa anatueleza amekuwa wapi. Kwanza kabisa nitampa mic alafu atueleze tu. Saida. Yeah. Imekuwa sana. Kwanza kabisa napenda kujitambulisha, naitwa Saida Karoli. Sijabadilisha jina langu. Mama wachambua kama karanga. Mwenye wivu wa jinyonge. Imekuwa siku nyingi sana wewe kabla hujafika Kenya kutumbuiza, lakini nikizungumzia labda wa Kenya hatuja poteza yale mapenzi ambayo tulikuwa nayo kwako wewe kutangia enzi za chambua kama karanga. Na sasa naona kuna vitu vingi ambavyo vimekuja. Hebu tueleze kwanza, safari imekuwa vipi? Safari ni nzuri, na kabla ya kuja tulikuwa tunajipanga. Siku ya leo tutakuwa na performance kubwa sana. Juu watu watakuwa wanasikiliza nyimbo zangu ambayo inaitwa Kaitaba. Tutachanganya na nyimbo za zamani bila kusahau Rugambo, Mpenzi na Kupenda. Safari yetu ni nzuri na mapokezi ni mazuri makubwa sana. Nafikiri Wakenya wote wameona nimeshafika, hamna shida kabisa. Na tumeona kwamba kuna vibao ambavyo vimekuja kama Rugambo kama ulivyosema, na vile vile kabisa kuna nyingine ambayo umepiga na Chege. Hebu tueleze tu ilikuwaje ukamshirikisha mwanamuziki huyo. Unajua mimi napenda sana vijana na ninapenda kushirikiana na vijana wenzangu kwa ajili ya kuinua mziki wa kizazi kipya. Tunasema Bongo Flava. Ukishika Bongo Flava ukachanganya na nyimbo za asili inanoga zaidi, na ndio maana hizi nyimbo zinapendeza sana. Kwa kweli siwezi kuhadisia sana kwa sababu niko peke yangu, Chege nimemwacha, lakini nataka watu waje waone jinsi tutakavyokuwa tuna perform siku ya leo. Labda utakuwa wapi na utaanza saa ngapi na tutarajie nini kutoka kwako hii leo? Sijui niseme nini. Matarajio yao yapi? Lakini matarajio yangu ni makubwa sana kwa sababu siko peke yangu. Nina wachezaji ambao ni madansa wote, tumekamilika kundi letu na tumejipanga tufanye vizuri zaidi kwenye asili bila kupoteza, na nyimbo nyingine za zamani ambazo watu wameshazisahau tutawakumbusha. Nimepanga makubwa tu. Sina mengi ya kusema, bali vitu vikubwa wataviona leo kwenye performance. Vitu vikubwa mtakao mnaviona leo kwenye performance, hivyo ndivyo anavyosema Saida Karoli. Lakini hayuko peke yake hii leo, kwani kuna wengi wengineo ambao wamefika hapa na watakuwa wanatueleza pia vile vile kabisa katika mziki wa rumba watakuwa wanafanya nini. Na sasa nitakuwa nawaalika Atommy Sifa na vile vile kabisa El Rice. Wao ni wenye kuingia, njoni tu hapa ili muweze kutueleza pia na nyinyi mtakuwa mnafanya nini, mtakuwa tutarajie nini kutoka kwenu, kama vile tumekuwa wenye kuangazia na kuwa tunaangalia miziki yenu ya hapa na pale. Kwanza kabisa Atommy Sifa, karibu sana. Vipi baba? Salama, mambo vipi? Asante. Zikuwa siku nyingi sana. Ehe. Yeah, kwa sababu leo. Labda kwanza kabisa nikupe hiyo mic. Ah, nayo tayari. Tumefika hapa. Hii show ni ya kuunganisha Afrika pamoja. Ndio maana jina ya hii show inaitwa Afrika Moja. Kwa sababu kwa sababu hapa tuko na Mkongo, hapa tuko na mama wetu Saida Karoli kutoka Tanzania. Mimi na wasanii wengine tuko wengi tu, wengine hawajafika hapa. Tuna represent Kenya. Kwa hivyo tunajaribu kuunganisha Afrika ikuwe moja. Ndio maana ya isho. Na chini ya udhamini wa Citizen TV and Melamani Promotion wameungana kuleta isho. Ina maana Citizen TV na Citizen Radio wanataka Afrika ikuwe nini? Ikuwe moja. Labda tutarajie nini kutoka kwako hii leo? Kutoka kwangu niko na ngoma mpya kabisa, mziki mpya, na pia kuna nyimbo zangu ambaye watu wamenitambua nayo. Na mimi kwa Saida si mgeni kwangu, kwa sababu kuna wakati siku wa Kenya tulikuwa tunafanya naye kazi Tanzania.
Labda tuonjeshe tu upi ambao uko nao ambao tutakuwa tunatarajia hii leo. Okay. Naweza kwa kionjo tu. Unaimba kwa kionjo tu. Okay, sawa. Yeah. Hello, hello baby. Do you miss me, honey? I miss you, baby. I'm crazy about you. You are my everything, my oxygen, sweetie. Nyatheni sana tami olao jaberi nyiri kadogo ye mama. Nekiringa tami olao jaberi nyiri kadogo mama mami. Kuna nyimbo DJ ya konayo, inaitua Cappuccino. Niko na Maya the Boss Lady there. Now. Na niko na Ching Pen Killer. Kwa hivyo nitacheza zile zitawezekana kwa sahi. Lakini na ningependa kukaribisha mafans wangu wote. Now. Tuko pale wasani wengi. Tuko Musa Jakadala, tuko Dola Kabari, tuko Saida Karoli, tuko Rice ako hapa kutoka Congo, tuko na mpaka Defao. Pale leo patachimbika pale Meladen Club, opposite Nairobi Club, Chulu Road. Kwa hivyo tunawakaribisha, na hata hivyo mimi ni mzee wa kukatika na mimi ni baba wa mauno, na utaona hapa si utani hapa tu sambamba kabisa. Labda El Rice atakwenda tueleza tu, labda atueleze kuna mtafsiri hapa ambaye atakuwa na kutafsiria yale ambayo atakuwa na kuuliza kwa lugha ya Kiswahili. Labda umuulize tu kwanza ajitambulishe kwa Wakenya kwa wimbo mmoja ambao kwa labda ameuimba, alafu tueleze anafanya nini katika taifa hili. Kireto ni kwa Demas kutoka House of Rupa. El Rice Balobi. Yo Eba Zombo Moko. Yes. Ba Kenya. Ba pesa Kenya kombo na yo. Tuligi ba Kenya baligi koyoka yo za nani. Yes, I'm El Rice. I'm from Congo, Kinshasa. I'm a musician. Please, Africa Mocha, I want sing, yeah? Okay. Yes. Singa yo, pepe nanga la nishikona brasa.